Habari mpenzi msikilizaji wangu, karibu katika Sauti ya Hadithi, Kiswahili cha Simulia. Ni mimi msimuliaji wako David Michael Wimbi. Leo ninakusimulia hadithi inayokwenda kwa jina Mzee Asiyeonekana Lakini Yupo. Mzee Asiyeonekana Lakini Yupo ni hadithi nzuri inayohusu kisa cha kijana mmoja aitwaye Jabiri. Katika kijiji cha Kinyang'anyiro kulikuwa na hadithi ya ajabu kuhusu mzee mmoja asiyeonekana. Wenyeji walikuwa wakisema kwamba kila mara matatizo yanapotokea, suluhisho linapatikana kana kwamba kuna mtu mwenye hekima anayesaidia, lakini hakuna aliyewahi kumuona. Watu walimuita mzee asiyeonekana lakini yupo. Baadhi waliamini ni roho ya babu wa zamani wa kijiji. Wengine walidhani ni hadithi tu ya kutisha watoto. Lakini kijana mmoja jasiri aitwaye Jabir alitaka kujua ukweli. Alianza kufuatilia matukio yote yaliyokuwa yakitatuliwa kimiujiza, kama maji kurejea kisimani baada ya kukauka, au watoto waliopotea kurudi salama kana kwamba waliongozwa. Siku moja, Jabir alijificha karibu na mti mkubwa uliokuwa katikati ya kijiji, ambapo watu walidai mzee huyo huonekana usiku. Usiku wa manane alisikia sauti ya kizee ikimwambia, "Usitafute mwili wangu, tafuta hekima yangu. Mzee si lazima awe mbele yako. Hekima ipo kila sehemu panapohitajika busara." Kwa mshangao, Jabiri aliona maandishi kwenye mchanga yakitokea yenyewe. "Wazee wetu waliondoka kwa miili, lakini walibaki kwa busara." Tangu siku hiyo, Jabir alibadilika. Aliheshimu ushauri wa wazazi, akajifunza historia ya kijiji na akaanza kufundisha watoto kuhusu thamani ya busara. Akasema, mzee asiyeonekana ni sauti ya hekima tunayopuuzia. Ipo ndani ya mioyo yetu tukikubali kusikia. Je, twajifunza nini kutokana na hadithi hii? Ndiyo, funzo ni kwamba hekima ya wazee haifi. Huishi ndani ya jamii inayojua kusikiliza, kuheshimu na kujifunza. Asante sana kwa kunisikiliza. Ningependa kufahamu unasikiliza kutoka wapi. Kama umejifunza kitu, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kunipatia nguvu ya kuandaa simulizi zingine. Ni wako David Michael Wimbi, na kupenda. Mungu akubariki. Bye bye.